malizana hilo. Wewe na naye official vipi? Nimesikia kwa mashauri tena mmegombana. Mara mwisho nilikuwa na naye official kwa nimeambia na mambo ya Kiswahili. Nimesikia nini kilitokea kwa mtambo bana? I don't know which really John Bosco Oster Bay be there of course in the game 3 as Sprite Vivo Kings 2017. Bonge moja la game la kikapu wenye mwezi kibao, mastaa kibao, lakini pia unaenjoy mpira wa kikapu ukiwa ni jam au zile harakati za kurudisha basketball kwenye mitaa ya Watanzania, kwenye maisha ya vijana wa Tanzania. Kesho mida sana saa 9 be there. Nilikuwa niko na Amba na nani tena? Jamo hii kwenye pale na kaa hivi ni saa 9. Bwana asanteni sana, hoja kwenye show. Yeah.